Dr. Fred Matiang'i mtazamaji ameweza kutangaza kwamba Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 itakuwa ni public all day ambayo Wakenya watakuwa wanasherekea Utamaduni Day. Mtazamaji, Dr. Fred Matiang'i bado ndio anashikilia kama cabinet secretary wa Interior kwa sababu ule ambaye aliweza kuchaguliwa na William Ruto ambaye anajulikana kama Professor Kithure Kidiki bado hajaanza kazi rasmi kama cabinet secretary kwa sababu hajaapishwa kama cabinet secretary wa Indiria, na lakini hivi karibuni atakuwa anaapishwa, na sasa Matiang'i atakuwa anaacha kuparticipate kama Indiria secretary wa ama cabinet secretary wa Indiria hapa nchini Kenya. Lakini sasa siku ya Jumatatu itakuwa ni public holiday na Wakenya wote ama watu wote watakuwa kazi kwa sababu itakuwa ni public holiday. Wakenya watakuwa wanasherekea Utamaduni Day. Mimi najulikana kama Jetani, endelea kusubscribe hapa Jetani Media kwa habari zingine tofauti. Hakikisha una subscribe kwa sasa. It's a bye bye.